Wewe mbona kama unamulia raja kubwa? Ati, wewe mwanamume gani unakuwa na tabia za kike? Anaumwa nini tena? Mwili mkubwa. Tena tunagoa. Eh, mlenga bonde. Unafanyaje? Unaanzaje kufua chupi za wanawake? Yamekuwa haya mama. Kufua chupi. Lakini umekaa tunasota sota hapa nyumbani. Sikuta umeiba huko? Wamwamwamwamba. Utanimwa kwa grader. Chepa basi. Sasa ni maneno gani haya ambayo unaongea? Utakaa hapa. Unaishi peke yako? Maisha yangu yote nakuwa peke yangu. Mimi sijakuita mwizi. Unamaanisha nini sasa? Kutoa ni moyo, sio utajiri. Au aende hospitali kuna sema anaye. Nitakuuliza bwana wewe kama tra. Hivi wewe mimi na smoko. Mimi yeye mtanipalili elamu 1065. Na niko nakutafuta kama nyama wewe. Leo umeamua kumzalisha, si ndio? Umekuja mwenyewe.